Even though life is hard, our life is hard, our life. Hey. Even though our life is hard, our life is hard, our life. We got it summer, summer, summer. Siku moja nitapata. Sijali siku nimekosa, nimepata, nimekula, nimeshinda njaa. We got it summer. Karibuni tena kwa mwaka mpya wa masomo. Na imani kwamba mmepumzika vya kutosha, kwa hiyo mko tayari sasa kukabiliana na changamoto mbalimbali zitakazojitokeza. Kama mnavyoona, walimu tumeongezeka sasa katika shule yetu ya Amka Secondary. Na tumepata mwalimu mgeni. Mwalimu Malaika Wito. Wavulana bwana. Mwaka huu mwalimu Wito atafundisha kidato cha 4. Kwa hiyo naomba tumpe ushirikiano ili ajisikie kwamba yuko nyumbani. Ajitahidi, hivyo ajitahidi. Ndio mwalimu. Darasa lako ni lile pale? Asante, nalikumbuka. Unafanya nini hapa? Ah, karibu sana mzee wangu. Kamata. Lakini hili ni eneo letu. Hapana. Lilikuwa ni eneo lenu, lakini kwa sasa limeshanunuliwa na mwekezaji. Hivi nani amekupa kibali cha kufanya hicho? Kani unavyojua vibali vinatoka wapi? Vinakotoka vibali ndio zitu tuko kipata. Nasema ondoa. Hapana, siwezi kuondoa. Vijana endeleeni na kazi. Nasema ondoa. Endeleeni na kazi. Hapana, tuwezi kuondoa. Basi utakuja. Sisi tuna akili timamu, hatuwezi kuondoa kitu chochote. Tutambua sasa. Okay, sawa. Haina tatizo. Vijana endeleeni na kazi. Okay.
Kama mko tayari na mmeshajipanga, tunaweza kuanza. Mimi ni nani? Malaika Wito. Vizuri, hilo ni jina langu. Lakini mimi ni nani? Ni mwalimu. Hiyo ni kazi yangu. Na ndio ninapopatia maslahi yangu. Lakini mimi ni nani? Mwalimu, kwa nini swali lipo kweli kwenye vitabu vyetu? Hapana. Halipo kwenye vitabu. Hebu kwanza fungeni vitabu vyenu. Tufunge vitabu vyetu? Ndiyo. Nyie wawili, kwa nini mmekaa pamoja? Sisi marafiki. Marafiki toka lini? Tangu darasa la kwanza. Hivyo mnajuana muda mrefu? Yeah. Tena sana. Unaitwa nani? Upendo. Na wewe? Sofia. Sasa chukueni karatasi muandike sifa zenu. Unajionaje? Una tabia gani? Halafu mtabadilishana hizo karatasi. Sofia tatusomea alichoandika Upendo, na Upendo tatusomea alichoandika Sofia. Nani ataanza? Okay. Sofia ameandika kwamba yeye ni mpole, anaaminika, na ni mwaminifu. Sofia, unakubali? Ndiyo mwalimu. Naona watu wote darasani wanakubali. Sasa Sofia, Upendo ameandikia kwamba yeye ni mpole, anaaminika na ni mwaminifu. Nani anakubali? Wote amkubali. Naona hili swala linavyovutia, eh? Hawa wawili ni marafiki na wameandika sawa. Wote wawili wanaona hizi tabia ni muhimu. Ninyi mmekubali kwamba Sofia anazo hizi tabia, lakini Pendo hana. Jinsi mnavyomuona yeye ni tofauti na yeye anavyojiona. Umeelewa, eh? Kwa mfano, mkiniona mimi, mnaona nini? Ngojeni kwanza. Mnavyoniona inaweza kuwa tofauti na mimi nilivyo. Sawa? Asante Sofia na Upendo. Nataka mjifikirie. Mnajionaje? Mna tabia gani? Mmetoka wapi? Na mnataka kwenda wapi maishani? Kazi yenu ya nyumbani ndio hiyo. Maneno 500 kuhusu nyie. Upendo, Baraka. Mimi kama mwalimu wenu, ningependa niwachukulieje? Naomba niwaeleze. Upendo, hutachelewa tena. Sitaki kurushiwa vitu nikiingia darasani. Naomba niheshimiwe.
Nadhani tumeelewana. Tusikilizane jamani, tusikilizane. Kijitendi urudi. Subirini tusikilizane, subirini tusikilizane. Tusikilizane. Jamani, hatuwezi kufanya chochote. Nimeona kwa macho yangu mimi mwenyewe. Yule jamaa bwana alikuwa na vibali vyote. Kwa hiyo hii ardhi hii imekushauzwa. Lakini mkuu, lazima hapa kuna kitu tunaweza tukafanya. Labda tukionyesha kwamba tunautumia huu uwanja. Kwa maana kwamba usikae tu bila kutumika. Kwa unataka tufanyeje? Mimi nafikiri mazoezi baada ya masomo. Eh? Umesema? Michezo. Eh? Michezo. Ndio. Oh. Mkuu, sijajinyima starehe zangu za mchana kabisa. Yaani siwezi kujinyima bwana. Nilishafanya huko nyuma imetosha. Wache tu mwalimu, wache uchukue bwana. Bora tuwape. Siwezi kujinyima. Wewe bwana. Wewe siwezi kujinyima starehe zangu bwana wewe. Ah. Hebu jamani, jamani yeye. Ah. Jamani. Jamani hebu sikilizane. Mwalimu mwito. Kwani hakuna vipindi vya michezo hapa shuleni? Kwa sasa hakuna. Kwani mwalimu? Kwani huu uwanja ukiuzwa? Hivi sisi mwalimu tunapata ongezeko lolote la mshahara? Hivi wewe unaleta utani sio? Ina maana shule itapata chochote? Unajua hii shule iko chini ya serikali. Kwa hiyo faida zote inaenda serikalini. Sisi hatupati kitu. Unajua nini ninachokimaanisha? Naye. Lakini mimi nataka niwahakikishieni kwamba nitafuatilia hili swala. Nitalifuatilia mpaka hatua za mwisho. Kwa sababu mimi siwezi kukubali kuona uwanja huu unachukuliwa tu hivi. Sawa jamani. Eh? Darasa letu mwaka huu vituko vituko. Can you imagine atumia hata vitabu? Nini? Ndio, aliingia akatuambia tufunge vitabu vyetu. Then akaanza kutuuliza maswali ya ajabu ajabu. Kama wewe ni nani? Mimi. Sio wewe, hilo ndio swali. Ah. Kwanza aliingia akatuuliza mimi ni nani. Nikamjibu malaika wito. Hapana. Sema jina lake. Haiwezekani. Mwambie Sophia. Ni kweli? Upendo chizi wewe. Oya. Oya. Unajua kitu gani? Nisimuelewelewe kabisa. Ah, wewe sio kwanza mtu anakuja na hivi kuku. Ah. Ndio yule pale. Alipiga kichwa. Iliingia kwenye pipa la taka. Ah, nakwambia. Balaba la. Mbodi, mbodi, unajua nani huwa anakutembea nini? Chatika, chatika. Sema una chamba, kuna mkosea. Mkosea wapi ndio hivyo? Sio tunatembea aje. Umebinuka sana mjomba. Hapana, huyu mwalimu anakuwa anafurahisha. Kama malaika wito. Kimya. Unafanya nini mchana? Hapa. Hamna lolote. Na vipindi vya mchana je? Vipindi vya mchana vimekufa zamani. Kwani hamtaki kufanya michezo? Kwa nini? Kwa ajili ya ushindani na mazoezi pia. Mimi napenda zoezi la aina nyingine. Upendo. Namshukumanisha hiyo. Ningependa kufanya michezo na wasichana hapa shuleni. Yaani mwalimu, umeanza kazi saa 8 zilizopita, tayari unaniambia namna ya kuendesha shule yangu? Mimi nafikiri vipindi vya michezo vitawasaidia sana. Watakuwa na maendeleo mazuri, watajuana na watajifunza kuelewana zaidi. Kwanza hao wanafunzi wako. Isitoshe huu ni wakati wa kuwatayarisha kwa ajili ya mitihani yao. Kwa hiyo hawahitaji vitu vingine vya kuwachanganya. Kuwachanganya? Sasa hivi huko uwanjani wameduaa tu. Mwalimu, sikiliza. Naomba ujifunze jinsi mambo yanavyoendelea hapa shule. Labda baadaye tutakuja kuyaongelea haya mambo vizuri zaidi. Sawa? Ndiyo.
siku yako ya kwanza imeendaje? Salama. Sikiliza basi. Najua ni vigumu mtu unapoanza kazi mpya, walimu wapya, wanafunzi wapya. Si ndio? Sasa unaonaje labda tukaonana jioni, tukapata kinywaji, tukiongea kidogo ili niweze kukueleza hali ikoje hapa na ukajipanga vizuri. Nashukuru sana lakini sidhani kama nitahitaji msaada wako. Kwani umeolewa? Hapana. Sasa tatizo liko? Kama ulivyosema mimi ni mgeni. Nahitaji muda niazoe mazingira. Sasa ndio hapo mimi nakwambia kuwa itakuwa ni vizuri niweze kukusaidia. Nashukuru, labda siku nyingine, sawa? Siku nyingine, eh? Eti. Sawa. Wow. Ni kama kufuma message. Haitumii gharama yoyote. Anajiuisha anakuja kunichukua saa ngapi? Wow, nzuri. Mimi nataka kama hiyo. Tapata hatu wewe. Vipi? Umepotea? Nikusaidia nini? Mbona nifanya? Sijifanyi. Sijifanyi na kuuliza nikusaidie nini? Unajua. Wewe unapenda kutongoza wasichana wa shule. Unataka kufungwa jela nini? Sofia tulia. Hivi wewe unafanya kazi wapi? Nipo tuna madili madili hapa na pale. Hapa na pale madili madili, si ndio? Kwa gari yako iko wapi? Ha? Usiniambie ulitembea kuja hapa. Jamani kwa Irene. Sasa sikiza kwa mbeki. Unaona ile gari pale? Kama unataka kutokoza wasichana wa shule kama sisi, unatakiwa na gari kama ile pale. Umesikia? Sawa, eh? Mkomesha kwe. Hii kazi imenikera. Kwani hatuwezi kusoma vitabu vyetu tu? Najua, na mwalimu mwenyewe wala kuandika kwenye ubao. Tutasomaje bila maelekezo sasa? Upendo. Babako anataka kuongea na wewe. Asante. Sofia, humbe upo? Hujambo? Sijambo, shikamoo anti. Marahaba za nyumbani? Nzuri. Mama ajambo? Ajambo. Sofia. Babe. Kuna jambo naomba unisaidie. Sijui nianzaje. Upendo ni rafiki yako, eh? Na unajua babake hayuko hapa, eh? Sofia, ningeomba unamshauri vizuri mwenzako. Kama hivi mnavyosoma pamoja. Huu ni mwaka wenu muhimu sana. Unajua hilo? Sawa, aunti. Ni hayo tu. Haya, ngoja nikuache uendelee na masomo. Haya, aunti. Unafanya dada yangu? Kazi ya nyumbani, wewe umeshaanza yako? Ah, unatania. Mimi sijai kufanya kazi ya nyumbani. Wewe unamwambia Zeno anifanyie. Una wasiwasi wa kufeli mtihani? Wasiwasi unazeesha tu. Lakini huwezi kumwachia mtu mwingine mawazo yako. Ndio fundisho lile swala ili tuanze kujifikiria. Unajipendekeza tu na wewe. Au unakuja lengo nitembelea baba? Sijui. Huwezi kuja hata mwisho wa wiki baba? Unaendeleaje na shule? Salama tu. Tuna mwalimu mpya. Unampenda? Sijui, sijamzoea. Ila anataka tucheze michezo. Kwani kuna ubaya gani? Kucheza michezo baba? Na ninaweza kuja kutazama ukicheza. Unamwonaje mwalimu wito?
Unamwona mzuri? Mbona niuliza? Ndiyo au sio? Napenda miguu yake. Baraka. Hebu acha utani. Sawa. Nilipenda jinsi alivyopiga kichwa ile karatasi kaingia kwenye pipa. Mimi pia. Alibahatisha tu. Kweli? Hata kama, lakini kwanza amenizidi miaka. Mimi napenda mtu mwingine kabisa. Mtu ambaye tumelingana umri. Baba yako wa jambo? Ndiyo. Wewe Baraka? Nini? Unafanya nini chumbani kwangu? Ha, toka. Yana sumbuka kwa mawazo ya vitu ambavyo yana kakangu mnafanya. Tafadhali Sofia, msifanye chumbani kwangu. Hatukufanya chochote. Tulikuwa tufanye kitu. Yeye alikuwa anataka lakini. Sofia, yeye ni kaka yangu. Sitaki kufikiria kuhusu wewe na kaka yangu, msinitie kinya. Lakini ningependa kuwa na mtu nizungumze naye kuhusu haya mambo. Hilo sio tatizo langu. Alafu mimi sikuelewi like kukaa unafikiria kuhusu hawa vijana. Nakwambia kila siku vijana hawajui wanachokifanya. Lakini ningekuwa na mtu mzima, nisingejua anachokifanya. Basi ndio ukae ukijua kwamba kaka yangu atakuacha. Kwanza sielewi kwa nini bado tunamuongelea upaka mimi. Ngoja nifanye hii kazi. Mimi ni nani? Hiso inamaanisha nini? Bwana, chocho. Tukatembee tufanye kazi baadaye. Lazima tumalize sasa hivi. Bwana ni Felicia, chocho. Sasa, nakuja. Subiri. Baba yako jambo? Alisema anakuja lini? Vipi? Maona stuga? Au umebadilisha mawazo kuhusu kile kinywaji? Sema kweli mimi sinywi. Kabisa? Hata kidogo. Oh. Kwa nini? Napenda kutunza mwili wangu. Hata mimi. Napenda sana kutunza mwili wangu. Na nafanya mazoezi kwa umakini kweli. Nataka ni maintain figure. Unajua nini mwalimu wetu? Nilifikiria kuanzisha timu ya mpira wa wanaume. Si ulisema? Ndio, ndio. Unajua inaniuma sana kukunda kwamba shule yetu haina vipindi vya michezo. Umeona? Basi na mimi nilikuwa nafikiria sana watoto. Na inanikumbusha nilivyokuwa nacheza mpira udogoni. Nimetoka kuongea na mkuu wa shule kuhusu kuanzisha vipindi vya michezo kwa wasichana. Michezo? Ndio, lakini naona kama hakupenda wazo langu. Oh, unajua nini? Ngoja nitaongea naye mimi. Ili nikusaidie kidogo. Kweli? Unaweza kunisaidia? Mm. Asante. Usishtuke sana. Mimi ndivyo nilivyo. Huwa napenda sana kuwasaidia watu. Hata ukiwa na lolote usisite kunitaarifu. Sawa? Nashukuru. Wewe nijulishe tu. Acha niende. Mm. Sama. Sofia, chakula. Kwa hiyo unafikiri tutaonana? Poa. Wewe. Nini? Chakula. Haya, nakuja. Unaongea nini?
Haikuhusu. Sofia huyo? Haikuhusu. Huyo usifu. Baba. Hivi, naweza ngakuuliza swali? Wewe ni nani? Ni haya tena. Kwani kuna nini? Nasikia una mwalimu mpya ambaye ndio anawauliza haya maswali ya ajabu ajabu. Mwalimu mpya? Mama, huwezi kuamini. Siku ya kwanza nafika yule mwalimu pale shuleni, kavaa vikuku miguuni. Anavaa kikuku. Inabidi nije shuleni kwenu nimuulize mwalimu mkuu. Naona anaanza kujisahau eh? Kwanza huyo mwanamke hafai kumfundisha mwanangu Sofia. Na kwa nini anakuuliza maswali kama haya? Wewe sasa hivi inabidi kutulia, kufikiria mambo ya ndoa na kutunza nyumba yako. Ni kweli? Baba. Nadhani ungemsikiza mama yako. Sidhani kama mna haki ya kufanya hivyo. Hata nami naweza kukwambia hivyo hivyo. Huu ni uwanja wa shule. Ulikuwa ni uwanja wa shule, lakini kwa sasa hali hii imeshanunuliwa na mwekezaji. Hamwezi kufanya hivyo, huu ni uwanja wa shule. Hamuoni posti za magoli zile pale? Hiki ni kiwanja cha michezo. Ulikuwa ni uwanja wa michezo, lakini haujatumika kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo unaweza kuchukuliwa. Kwa hiyo, tukianza kufanya mazoezi ya michezo hapa tunaweza kubaki nao? Hapana, mmeshachelewa. Kwa naomba uondoke. Siendi popote. Dada angalia. Tunataka kufanya kazi zetu tu hapa. Hata mimi nafanya kazi yangu. Ah, mwalimu wetu. Waache hawa wafanye kazi zao. Wiki ijayo kwenye The Team. Mimi nina wazo ambalo nadhani linaweza kusaidia kusimamisha huo ujenzi. Tajizo nizo sketi zenu. Natumaini unajua unachokifanya. Hawa ndo mabinti zetu. Huyu mkubwa anaitwa Waridi na huyu mdogo anaitwa Sofia. Wewe unaona ni sahihi wacha kucheza mpira? Mimi sioni tatizo. Unadhani hatujui njama zako? Tunakuangalia. Sokoni amanes hospitalini hiyo ni juhudi yangu ili mkononi wende kinywani ni kwa pendo na amani sitaki bata mtu nyumbani nataka nitafute cha kwangu nataka nitumie nguvu yangu soja soja Sanari mafanikio siyaoni bado kombadi mini soldier nipo kwenye ukame niko hapo kwa lilio wa mama wajana watoto ya timo wamejaa Dar es Salaam wananifanya nilie machozi ya damu so nenda nyumbani kumwambia mami nasema niwe strong kama tizi army ananipa mkate element na boots nasimama mbele yake na salute yes mini soldier wakilisha kama president niko hapa kuwatetea wa resident ambao wana struggle.